Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji, karibu katika mafunzo yetu kwa kutumia Adobe After Effects kwa lugha ya Kiswahili. Na siku ya leo tunajifunza sehemu ya kwanza, jinsi ya kutengeneza data story, ambapo tunatumia shape layer. Shape layer hiyo, kitu cha kwanza unafungua Adobe yako After Effects. Baada ya hapo unafungua new project. Kufungua new project utaliname au utaandika jina, sehemu ya jina. Baada ya hapo utachagua muda, unaweza weka sekunde 30 au zaidi kulingana na ukubwa ambayo utaifanya. Mimi naandika data story, jina ya hii kazi ambayo naifanya. Kumbuka ni sehemu ya kwanza. Sorry. Baada ya kufungua project yangu, nitafungua sehemu ya kwanza, new solid, kwa ajili ya kutengeneza background. New solid na iandika BG, lakini sehemu inaomba tu skip kwa sababu kutengeneza background tutaelekezana wakati mwingine. Unachora round shape kwenye fill option, unaweka 0 au unaweka none. Kwenye stroke unaongeza inafikia hadi 20. Baada ya hapo na right click hiyo shape yako, unaenda kwenye trim path. Kwenye trim path unaenda sekunde 2 mbele, au sekunde 1 au 1.5 hadi 2. Mimi nachagua kuweka sekunde 1.5. Nabonyeza end, then narudisha mshale wangu nyuma. Kwenye scale naweka 0. Kwa trim pass yangu itakuwa imetoka, itakuwa haionekani. Naenda right click au nabonyeza F9 kupata easy au hii inaitwa graph editor. Graph editor inakusaidia kazi yako kuweza kuonekana vizuri. Baada ya kuwekea graph editor, hiyo stroke yangu itakuwa ina muonekano kama huu hapa. Nzuri kwangu mimi. Baada ya hapo nachora round shape nyingine au na duplicate hiyo, nafunga stroke to 0, fill, naweka rangi, nachagua rangi ya njano, naenda mbele sekunde 1.5, naweka scale 100 au 100, narudisha mwanzoni kwenye sekunde ya kwanza, naweka 0. Nikiweka hivi shape yangu itakuwa inapotea, na nikiplay itakuwa na muonekano kama huu hapa. Kumbuka, kila kazi unayoifanya lazima upitie kwenye graph editor au easy ili kutengeneza muonekano mzuri au motion nzuri, bila sivyo itakuwa inaingia kwa fujo. Kama hivi nimeingia kwenye easy, kazi yangu itaonekana hivi. Hii ni sehemu ya kwanza ambapo tunajifunza jinsi ya kutengeneza data story, na hii tutatengeneza data story ya sensa. Mimi naitwa Meki Ado Makali. Usikose kuangalia sehemu ya pili ambapo nitakuelekeza jinsi ya kuliname na kupanga ile miaka ya sensa jinsi ilivyopita. Bye kwa sasa, tukutane tena sehemu ya pili ya hicho ambacho tumekianza siku ya leo. Kwa maswali usikose kuniuliza kupitia namba yangu ya simu 0718 101 999.